today is my sister's birthday. We want to surprise her. Tumepanga vitu but hajui. So we are trying to do things fast. So yeah. Smart. And it's can see to chagua hii color. Eh. Amtaki kuniambia mali mlinunua. Tulinunua. Naipaji sikumbuki kunipaji. Ileta leo asubuhi. Ni kate ni pulize ama nifanye nini? Ya walimu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vero. Happy birthday to you. Nipulize. Yeah. Niko 20 years old. Yes. Ubarikiwe. Amen. Na uendere na maisha bora. Amen. Na afya bora. Amen. Na vifa ya Mungu ikufuate. Amen. Amen. Magonjwa out. Out. Nipulize. Freezer. Wow. Leteni kisu sasa tukate keki. Keki tulinua Valentine Cake House. Eish. Yes. Where? Valentine Cake House. Mm. Ndani ni smart. Woi. Shiro wapi kisu? Umepata happy birthday. Yeah. Oh, ndio maana shiko amekuja. Daddy aseme nini? Daddy umeona wasichana wamepaga nini? Shiro alitweet sasa tu kujua ni nini. Oh, happy birthday, daughter. Thank you. Thank you. Happy birthday, my daughter. Thank you. Nikate. Eh. Nimbie kata. Eh, kuja usiko. Kata. Kwa nini una uonekani kuja uko hapa? Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata. Eish. Kata keki sio ugali. We? Ni smart. Ni smart. Wow. Ni wewe? Thank you. Iliko inaitwa? Red Velvet. Red Velvet. Mm. Wow. Oh, from Valentine Cake House. Mm. Thank you. Just a new peg. Fork. Where is the fork? Yay! You're talking to Peyote. Going. You're going to go to Daddy. Thank you. Chico, welcome. Wajiro? My mom was for it. Mom, ni. Oh, I tell you, she don't do stuff. Doroya. Nachukua. I have like to get a kisa kitabu. Nikuwa kukua. Mtamu. But na mamu sasa nipe. Mm. Nionje hata mimi. Mtamu. Hee. Mtamu hivo. Na msemi. Tupa jukutua chike. Thank you so much. God bless you. Damn. We have gifts. You have gifts? Yes. Everything. Elfun, unasikia nini? Take. Unasikia, inaitwa? Hey, ni pesa wadi. It's a gift. Kuna yangu. Hapa kuna yangu. Ni bahasa. Hey, bahasa. Na usiangalia. From mom and dad. Mm. Nisome. Yeah, some. Unanchukua. We want to wish you a happy birthday as you turn a year older. We wish you all the best as you continue to grow older. We pray that you will get anything you ask from God. We wish you a happy birthday and we love you so much. Your dearest mom and dad. Thank you. Welcome. Amen. Welcome. Shaniende yengine. Ingine ni ya wajiro. Senyori mingine. From Shiko and Shiro. Eh, ni smart. To Vero.
Hey, just wanted to let you know that you are the best sis in the whole world. I love you so much and appreciate everything you do. I wish you success as you grow old. Happy 20th birthday. I love you so much. We love you, sis Shiro. Thank you. Thank you. Hi, I love you. Happy 20th birthday. This is from Shiko. Happy 20th birthday, Kuzo. I love you so much. May God satisfy your heart desires even as you turn a year older. Wish you all the best in life. Your lovely Kuzo Shiko. Amen. Thank you. Amen, amen, amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hata kama nikija nikaruin kakula chocolate. Kakula chocolate. Juu mmeninunulia di chocolate ile napenda. Lakini nikakuja kama nimekula. Lakini asanteni sana, Mungu awabariki. Amen. Amen. Mungu akubariki. Amen. Akupe maisha marefu. Amen. Na afya ya Mungu ikuwete. Amen. Ubarikiwe sana sana sana. Amen. Na dadi. Amen. Pia mimi nawapenda. Asante. Tunaambia Mungu asante. Ruka mwaka ingine na umeenda stea ingine. Amen. Mungu akuone through na ukae maisha ya miracles. Amen, amen, amen. Thank you. Nawapenda. Amen. They have continued to catch a kula tamu. See, there are security officers keeping them at bay and just obey the fact that.